Harisu katuna ndikutaura chokwadi. Iye, chamai chokwadi chakanaka so. And the truth shall set you free. Nyebere matamu. Angasa nyepero 22 years ana. 22 years. Majamu kakati. Ah, ndajamu. Kala dread majamu. Ah, na 22 ana. Komba na. Maya. Kwero bana. Alfred. King Alfred. King
king. Brown. I am a beer.